Kila mmoja uko loaded my friend. Unanisikia vizuri eh? Wala mnaokimbilia, unajua mchungaji niombeni na roho ya kukataliwa. Wewe ujui wewe ni nani. Ujui you are loaded with something great. Utoke mbinguni, uje duniani afu roho ya kukataliwa unaitoa wapi? Muulize jirani yako, yaani umetoka mbinguni. Umetengenezwa na Mungu. Umetumwa duniani. Roho ya kukataliwa umeitoa wapi? Kakupa nani? Uliikubalije? You must answer those questions. Kwa sababu kama Mungu na uungu wake alikaa akasema this design has to be on earth, alafu akakuprotect from the point umewekwa tumboni mwa mamako. Umepitia zile level zote, zygote, sijui nini, mpaka umefika point unazaliwa. Siku unazaliwa kuna watu walikufa. Unajua hiyo kitu? Kuna watu walifariki, yani misheni yao iliishia siku wamezaliwa. Kuna watu walifia wakiwa mimba. Mgeukeje ndani yako, mwambie kuna watu waliishia kuwa mimba. Wewe umefika. Yani wewe umefika. Umenisikia vizuri? Wanasayansi wanatuambia hizi data huwa zinapishana kati ya watu na watu. Kwa hiyo hatuwezi kujua nani exactly yuko sahihi. Tunatumia tu figure fulani ambayo ni rahisi. Wanasayansi wanatuambia kwenye ile mbegu ambayo mwanaume anaitoa, kuna mbegu mule ndani zaidi ya milioni 1. Zaidi ya ngapi? Milioni 1, ambazo zote ni watu waliotaka kuja duniani. Mgeukeje ndani yako, kuna watu milioni 1 uliwapiga gap kufika duniani. Yaani wewe ile safari ya kutoboa kuingia kwenye yai la mama, ulikuwa unashindana na watu milioni zaidi. Sawa sawa? Alafu wewe ukatoboa. Alafu umefika duniani, wanakwambia wewe si lolote. Mgeukeje anakwambia haiwezekani. Ulitoboa watu, viumbe wa rohoni milioni 1. Aya, wewe umezishinda roho za kuharibu mimba. Mgeukeje ndani yako, mwambie unajua roho ziharibuzo mimba, wewe umezishinda. Wewe ni mtata. Wewe ni nini? Mwambie yako wewe ni mtata. Yaani kama roho zinazoharibu mimba matumboni mwa wanawake, unafikiri kwa mama yako hazikupita? Zilipita mpaka kwa mama yako. Ukagoma, ukakaza, mimi sitolewi, ukakaa pale tumboni. Zikaja fikisu. Kuna wengine hata mama zenu hata walilogwa. Wewe bado ukasema pamoja na kumloga mama, mimi sitoki tumboni my friend. Nakaa mpaka miezi yangu 9 ifike. Na ukatoboa. Wakaleta fikisu, labda ufie tumboni, kwa sababu kuna watoto wao wanafia tumboni. Wewe ukagoma, mimi sifi. Umenielewa vizuri? My friend, wewe ni hatari. Unajichukulia tu kirahisi baada ya kufika duniani. Mazingira ndio yameanza kukutishia. Watu wengine wamekupa majina ambayo sio yako. Lakini wewe toka unatokea kule, wewe ni mshindi. Na ulikuja ukiwa una agenda fulani. Sema amen. My friend, hivi unajua vita ya kutoka tumboni? Unasikia mama na mtoto wamefariki, au mtoto amefariki alipokuwa anazaliwa. Na hiyo vita wewe uliishinda. Unakubalije kushindwa kwenye maisha? Unakubalije kushindwa kwenye maisha? Unakubalije? Sema kuanzia leo, kwa msaada wa Bwana ninayaendea mambo. Sitakubali kushindwa tena. Sitakubali kuishia njiani kwa jina la Yesu. Wewe ni hatari. Chukulia kirahisi. Huku duniani wanakuambia umefeli form 4, wewe si kitu my friend. Ulishinda watu milioni. Umeshinda vita nzito kule. Umetoboa duniani. Alafu duniani wanakuja wanaanza kuambia wewe sio lolote. Wanakupa majina kwa sababu ya vitabia fulani ambavyo umekutana navyo duniani. My friend, that won't be your definition. Sema mimi nimetoka kwa Mungu, nimebebeshwa jambo ambalo ninapaswa kuipa dunia yangu, na lazima niipe